So ngozi ya uko chini kwa sababu haionekani, hatuioni ukipita kwa barabarani, kazi yako ndo kuifanya mtu kijishike hivi hadi ukoko jamani. Eh, hey, hamoni hata aibu. Unakosa confidence. Unajua leo umerudi nyumbani, eh, unavua nguo zako hivi. Ah. Yaani chumba kizima kinabadilika harufu, inakuwa harufu fulani. Unajua ile kuna sabuni ukiosha, eh, Mungu wangu. Unakuwa una ile kujikuna sana, kujikuna sana. Ah. Vipi wapenzi wangu, karibuni sana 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 kwenye channel yangu. Mimi naitwa Dija na leo niko hapa kuongelea jambo ambalo watu wengi mmekuwa mkiniambia kutokana na video yangu iliyopita. So kwenye video iliyopita wapenzi, nilikuwa naongelea jinsi ya kusafisha uke wako au jinsi ya kusafisha sehemu zako za siri kwa kutumia vitu vizuri kabisa, product nzuri kabisa za Miela. Na kwenye ile video watu wengi sana mliniambia, Dija, lakini mbona uke unajisafisha wenyewe? Alafu wewe leo unakuja kutuambia okay, sijui tusafishe na kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani. So leo niko hapa kwa ajili ya kutoa mwangaza au kuwaelezea vizuri kabisa kuhusu jambo hilo la kwamba uke unajisafisha wenyewe au wewe unatakiwa kusafisha vipi uke wako. So wapenzi, tukiongelea sehemu za siri za mwanamke au sehemu za siri za wewe dada, wewe mrembo, huwa zina sehemu mbili. Kuna sehemu ya ndani na kuna sehemu ya nje. Ile sehemu ya ndani wapenzi ndiyo ambayo watu wengi sana tunafahamu kwamba inajisafisha yenyewe. Ila sehemu ya nje ya sehemu zako za siri au kwa maneno mengine ya kisayansi zaidi inaitwa vulva. Na hii vulva huwa inatakiwa isafishwe. Okay? So tuchukulie mfano wa umeenda uani, umeenda kukojoa au uko period, okay? Pale unakuwa unasafisha na maji, si ndio? Yaani wewe ukiwa umetoa kojoa uweze kwenda chooni alafu ukarudi eti ukakaa tu, hapana. Lazima wewe unasafisha ili usio nanuka au usio unapata ile mwasho au infections zingine. Pia pale unapokuwa upo period, unakuwa ukitoka period yako, ukiwa unabadilisha labda pedi umevaa tampon au umevaa kitu chochote kile cha kuzuia damu zako zisiweze kukuchafua, huwa unaenda kunawa na maji. Hiyo inaonyesha kwamba sehemu ya nje ya uke wako inatakiwa isafishwe kwa wewe mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe unatakiwa uitunze, wewe mwenyewe unatakiwa uisafishe. Ila ile sehemu ya ndani ndo ambapo panakuwa panajisafisha yenyewe. Yaani utakiwa kudumbukiza vitu vya kusafisha ndani ya uke, utakiwa kudumbukiza sijui sabuni, utakiwa sijui kudumbukiza vitu ambavyo havitakiwi. Hapana, hapana, hapana. Ila ile sehemu ambayo ipo nje unatakiwa uwe unaisafisha wewe mwenyewe. Na kama nilivyoelezea kwenye video iliyopita, nitaelezea tena hapa wapenzi kwamba unapokuwa unasafisha sehemu zako za siri, ni vizuri sana kutumia product au vitu vya kusafishia ambavyo viko recommended, yani vitu ambavyo ni sahihi kwa ajili ya sehemu hizo. Kama tunavyofahamu, sehemu hiyo ni ya nje sana, na pia unapokuwa unaisafisha kwa vitu ambavyo sivyo, unaweza ukawa unapata maambukizi mbalimbali, ukapata miwasho, pia ukapata infections ambazo baadaye zinaweza zikakuletea fungus au magonjwa mengine kadha wa kadha. So kusafisha sehemu zako za siri wapenzi, mimi binafsi huwa na recommend sana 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 utumie product zetu nzuri kabisa kwa ajili ya sehemu za siri ambazo zinasaidia kuondoa weusi, zinasaidia kuondoa vipele vile ambavyo unapata baada ya kunyoa, pia kuweza kuondoa harufu mbaya, na pia kuweza kuondoa miwasho na vitu vingine vingi ambavyo unaweza vikawa kero kwako wewe kwenye sehemu zako za siri. Na product zenyewe wapenzi kwa ajili ya kusafisha sehemu za siri ni hii hapa sabuni ya Miela, inaitwa Ioni Soap. Unakuwa unatumia povu lake wakati unaenda kuoga, wakati pia umetoka period, wakati pia umetoka kunyoa, unakuwa unatumia hiyo sabuni kwa ajili ya kuoshia sehemu zako za siri vizuri kabisa. Itakuwa inakupa muonekano mzuri, na pia itakuwa inazuia vipele vile vya baada ya kunyoa, na pia inatoa kama tayari vipele vipo, inasaidia kuvitoa. So sabuni hii ni nzuri sana kwa sababu unapoitumia haiachi ukawa na miwasho. Unajua ile kuna sabuni ukiosha, Mungu wangu, unakuwa una ile kujikuna sana. So kwenye hiyo sabuni kunakuwa hakuna ingredients mbaya ambazo zinaweza zikakudhuru, na pia ni nzuri sana pia kwa sababu inasaidia kutoa weusi sehemu za siri na pia katikati ya mapaja. Na products nyingine wapenzi ambayo unaweza kutumia kwa ajili ya kusafishia ukishanawa na hiyo sabuni ni kupaka mafuta yake ya Miela Yoni Oil, ambayo unakuwa unapaka sehemu zote ambazo unaona unaweza kufikia, yani sehemu zile za nje
nje ya sehemu za siri, na pia katikati ya mapaja, na pia katikati ya kule nyuma kwenye matako, okay? So tunakuwa tunapaka hayo mafuta kwa sababu yanakuwa yanaweka moisture, au ngozi yako inakuwa na unyevu unyevu, inakuwa haikauki. Ngozi yako inakuwa nzuri, smooth, okay? So ngozi ya uko chini kwa sababu haionekani na tuioni ukipita kwa barabarani, kazi yako ndo kuifanya mtu kijishika hivi hadi ukoko jamani. Hey! Hamoni ya taibu. So yanasaidia sana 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 kuweza kuondoa harufu mbaya, pia kuondoa ule ukavu, na pia kuondoa weusi ambao unakuwepo sehemu za siri. Unajua sehemu za siri bana zingine kwa sababu ya ile joto ambayo la kuwepo na ule msuguaro ambao unakuwepo, so unaweza ukapata weusi au unaweza kupata yani hiyo sehemu ina rangi tofauti na sehemu zingine za mwili wako. So ili kurudisha rangi iwe sawa, kurudisha rangi iwe na mvuto, iwe nzuri kabisa, uweze kurudisha mahaba, so hiyo inasaidia sana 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 sana, na pia ina harufu nzuri sana ya rose ambayo inasaidia wewe kutokuwa na harufu mbaya sehemu hizo. Sasa baada ya kupaka mafuta hayo wapenzi, unakuwa unapaka pia spray yake, ambayo spray yake hii hapa inaitwa Miela Yoni spray, ambayo inasaidia sana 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 kuweza kuweka unyevunyevu pia na harufu nzuri, na pia kuondoa ile joto lilozidi lile. Unajua ile ukiwa period alafu umevaa pedi, unatembea barabarani alafu kuna jua linawaka, yani uko chini panakuwa panawaka moto. So yenyewe inasaidia sana kuweka ile cooling effect. Nikisema cooling effect na maanisha ili inakuwa na kale ka baridi baridi, inakuwa ni haujisikii vibaya. Pia hata kama hauko period, umekuwa tu unatembea sehemu ambazo zina joto joto, au unakuwa kwenye joto joto mchana hivi, umevaa suruali, umevaa labda something ambacho kinabana bana, alafu ukwepo panawaka moto. Yani ni ma so yenyewe inasaidia sana kuweka hiyo kiubaridi baridi, yani unajisikia vizuri, unajisikia fresh muda wote, na pia inasaidia kuweka harufu nzuri nzuri kabisa kwenye sehemu hizo, ili usiwe unakosa confidence. Unajua leo umerudi nyumbani, unavua nguo zako hivi, yani chumba kizima kinabadilika harufu, inakuwa harufu fulani, rais wote ambao mnapata hiyo harufu mnanielewa. So yenyewe inafanya kazi ya kutoa hiyo harufu mbaya na kuweka uwe na harufu fresh siku nzima muda wote. So wapenzi, unapokuwa na products zote hizi tatu ambazo nimewataja, yani ukiwa na hii set ya Miela products, unakuwa umeondokana kabisa na hilo janga la wewe kuwa una mavipele, sijui mamiwasho, kwa weusi sehemu za siri, kwa spina harufu ilo pitiliza harufu ya kisamaki samaki ile. kuna harufu fulani na kera kera huko chini. So wewe unakuwa hautakuwa mmoja wao watu ambao wanalalamika kila siku, dada mimi jamani huko chini sielewi, mbona kila nikinyoa napata mapele, mbona mimi kila nikinyoa nakuwa mweusi, mbona sijui jamani. Wewe utakuwa mmoja wa hao watu wanaolalamika hivyo kila siku, kwa sababu product hizi ni nzuri sana wapenzi, kama ambavyo nimewaelezea. So kwa yeyote pia atakayekuwa anahitaji hizi products, unahitaji products kwa ajili ya sehemu za siri, products za Miela, unaweza kupiga simu kupitia namba ambazo unaziona hapo kwenye screen yako, na pia unaweza kunifollow mimi Instagram kwa jina hili hili ambalo tunatumia hapa YouTube, na pia unaweza kunipigia simu kupitia namba hizo hizo ambazo unaziona hapo hivyo kwenye screen yako, na utajipatia products hizi popote ulipo hapa Tanzania. Na pia products hizi wapenzi hazijaishia tu hapo kwenye sehemu za siri au kwenye mapaja weusi mapaja ya uso sehemu za siri, hapana. Ziko pia products kwa ajili ya usoni, chunusi, madoa, makunyanzi, sijui ngozi yako mbaya, dry skin, sensitive skin, products pia za ngozi zipo wapenzi. Pia unaweza kupiga simu kwa namba hiyo ambayo unaiona hapo, kaelezea tatizo lako la ngozi, na unaweza ukapata products nzuri kabisa kwa ajili ya ngozi yako. Ni hayo tu kwa leo wapenzi wangu. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Usisahau kusubscribe hapo chini au nipe comment hapo chini pia kuhusu vitu ambavyo unataka niongelee kwenye video zijazo. Na kama wewe pia ni mtumiaji mzuri wa Miela products, waambie wenzako hapo chini kwenye comments jinsi ambavyo zimekusaidia, ili na wao waweze kushawishika na waweze kuendea urembo mzuri kabisa ambao unapatikana kwa products za Miela. So asanteni sana wapenzi kwa kuangalia video hii. Tukutane kwenye video zijazo. I love you guys. Mwah.